Aikari akaunti cia Kajiado na Wajir nĩ amwe a arĩa mamenereirie watho ũyũ na njĩra nene, makiuga nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia thirikari kũngania magoti mũingĩ ũtakũhinyĩrĩrio. Tutaangalia leo kwa TV tujue wale wabunge ambaye ataingia kwa mtego wa serikali ambaye akutuangamiza sisi. Sisi hatuwezi kubali hiyo budget mupitishe, na natumwa hiyo jumbe kwa jumbe yote ya Kajiado ambayo iko tano au wanne, asijaribu kukubali. Kaunti ni Shaika baine iria ni Makueni na Machakos, aikari ni morotete thirikari ya Kenya kwanza makiuga koretu ikihinyiriria a Kenya na njĩra nene kuona thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kuambatĩra. Kama watapitisha hiyo sheria vile ilivyo, bado Wakenya watazidi kuumia, kodi itaenda juu na itafika mahali hata yale mahitaji madogo yale ya kila siku mwananchi itakuwa ngumu kutimiza, na tutaweza kufikia kiwango cha hata utovu wa nidhamu itaongezeka. Sisi tulikuwa tunataka kwanza wasimamishe ama wakose waiangushe kwanza, ndio kwanza waende waiangalie, waangalie hiyo clauses walikuwa nasema, ndio sisi tuweze jua kwa kweli wameondoa ile inafinyiria mwananchi wa kawaida. Naguo mwena wageshoaini, aikari ni meyu mereti ya kumeneria wadhoyo makiuga abuge aige ni maremereiruwa ni wera waokuwa na makoreto makieto kia mawadho mako inyiriria a Kenya ya mama dhurire. Wabunge wetu sijui yani. Kila kitu ni yes, mkate utapanda bei, mafuta utapanda bei, magari ndia hayo utakuwa nalibia. Magari watu wakimpo tukutoka inji wanalibia usuru. Ya kiingia hapa mnunusi pia ulipia, si kwamba lipi. Sasa hawa watu mnataka hayo magari wayalipie mara ngapi? Ili taifa mahali likoelekea yatuone wa kututetea. Na aikari ya kaunti ya Rogoro wa Furori maramendereria watho yo makioria abugia o maregane naguo kuona ni makama mafatara githurano inigiukite. Niko naomba kuambia wabunge kama hao wenye wataki kuonekana mbele ya mswada ama kupitisha ama kuangusha, hii ni mwanzo tu, lakini saa hii tumewagundua na tumewajua. Iwapo tu utajificha ukatae kuenda kuangusha huu mswada, hatuta kupatia nafasi nyingine. Kumana na mateta maya mamu ige, thirikari ni eheretie mendekithia mamwe magoti mawatho ucio itemindiri ya kunyihiria a Kenya murigo munene wa magoti. Geriforta Inooro TV, jitagwo Kate Muthoni.